Father, meet Amboni. Hey, man. What are you going to do? Hey, Ambaidoa. Hello? Hello, wake wata. Nita wasemi wa mulinge ni nanza wa yawe ya mitambo ni ambayo itonzi ni wanichao kiyo teti ya nguku. Tuende na nao? Mamurugo. Mutuku wengaliko siyeba? Wengaliko siya Kithioko. Kithioko. Eh. Aha, the inani mwamu mutuku? Ne, na ina ajia ina kina atuwa na. Hmm. Na 2017. Mm-hmm. Nano na zezi ya kiyo na atuwa ye kuma mwenge. Hmm. I don't know. Kana kambie tu, jiro kiwe jambia kai tu aja kwa. Kai tu kai rani kwa ako. Aki kule jaka na koga, jiro kia koga. Kambie jambia jiro kiwe ndo mana. Anye ona ena rebi inya wajo. Aja kilia. Inya wajo mambia ane mwenye na nake. Ato akilia nina kana ona jo ana kila anja. Ba 2023, ba 2022. But I don't get it. Kimusi, you get Mosiwa. Kwa huyu endao mana ata? Endao mana nikisi yoke kanya kano wana choki yo imo mundu kame jambiye kiye zaito niya kawa. Na kia kwa atakange? Aye, ekio na uga muda kwa atie mu. Unu chendete we? Ni chendete. Kabisa? Pio. Nundua we ndo sucha adhi wa adhi kwa? Aye, ndi adhi kwa na rukita wako neno wana cho. Ayutu yoke endo ni? Wenu weiche endawe? I'm going to go to the bank. Kooni obuba andike tuwe inya pepo kayo sindu andikuwa ba madha peda ba inya wa mwana na edhe ya mwana ndia umede la wawu chondeja andikuwa ya ato ona pede ba andikuwa madha pede kiwa star kwa kwa ati ya utu nene ya mamos andikuwa kitha kwa mamu kwa madha andikuwa obu pede kiwa star kwa star pede kiwa star hii You are Zara, we will. What happened to you? I was Zara.
The number you have called is currently busy. Please try again later. Kwa manega. Nambari uliopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Kwa nini? Kati jaribu yu baadaye. Hmm. No, yo da, nadie yo. Mhm. Enendeni. Enendeni. Dunia nikote. Enendeni. Enendeni. Dunia ni. Ana ngia wazee ba hata yiki na kwaya nita. Wenda mbizi nzee. We'll continue. Enendeni. Enendeni. Dunia nikote. 106# to stop update or visit the Airtel app with your original ID. Nendo nzala. Ai konzala. Wakiva kwa baba dote. Hey. Ee namba nino. Ee wini. Awi namba nimezi. Ozende. Awi. Ethics is your as yours. Eh gwe ni bona nange. Nuno ita kwa dogo yanu mtu mwende tu yo twa this year wet. Eh no ndonge. Yoko will continue. Ya namba niyo iba. Eh no. Urgently update you SIM registration details. Dial 106. Update or visit an Airtel outlet with your original ID. Hello? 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 The person you have called is not me. Hmm? Why get out of mama no? Kuna ete ete kevi kana namba no yes. Hodo. Koi la ila saya mbere mbisi eh wetu watakwe. Hmm. Mitambo yogeta ngale kwa kwake. Ana jira no. Your call will continue after this interruption. Like lungye gira cha wiki anai. Ni cha kwa yangewa. Cha kwa yangewa. Ni thome wito. Mm. O tuka nena. Mm, kika lo tuka kwa ati ya nizi. Hello, Winnie. Hey. Wake wata. Nesa. Ii, wende Nesa? Ii, na kwa niende Nesa? Ii, ngukunete nundu wa musee waku? Ii, ambia wenu kuendete muno? Na yu ya senga ai, kilagi muzani azia? Ii, musee waku? Senga, ni waendie? Na kwa akilia? Hello? Egita uge. Egita ungenga. Eh. Haya, ambio na waendi ya teguo. Ugo. Ayo ugo. Eh. Okay, na dhina waimu wa ukana na wa dhina. Hello? Ngondo kwa vika zenge wa huwini na ato. Kwa naingi wewe awe awe ndeno. Wini yonateno ndo tiendo wa manai. Ndo tuwa na umoteti. Isi mwaziana nini na emu henda uteti. Tebati kini. Na muema ito. Kata ile umwea. Ndo unemu kaduwe ya zitu. Tiendo manabalaka deno kali gile. Kwa nana mwuzi yoke ya ni ya umoteti ya ndo wangi matete. Or visit an Airtel outlet with your original ID. Kwasa. We. Mhm. Ndio. Ndio itlega. Oh, usia ese win. Win your CIS or the Italy. The mobile you're calling is not. No, Ravi, I'm a lava. Yes. Mm-hmm.
tata ingi mawasa na ingi tia hondo lakini nene seno kwasa mwitu mwasea ndina iwe nathi mwitu ituwasa tunene Kuasa. And there. Negative. The mobile you're calling is not responding. Yes, the mobile. Hello. Mwana mwaito. Hello? Yeah? Ito yane na mwe ituwe ya? Na wea umo metambo ni wana metoke ya atu ya ni watu kenga. Amu kengaza. Yuhu wana kwanda atu sana. Walize, wana watu kenga pa. Pe banduna atu kenga. Anchi amu kenga. Mwazo ni zi wedu kia ya. Niwe wedu kia ze gilungu kia. Eh no ada eh gua kaget rumah emak. Kaget rumah emak aku meter emak. Juga you and I usia. Uman dekat nanu asio ke? Eh nara mana neka tanya karena agak asio ke? Karena mande kan mengkangi. Lagi ni bah embadi sedi jadi me bukan ada. Bah embadi ni. Eh embadi. Pau kuat ada bahan pegi regs. Stahina. Eh. kwa te yu wakuto zizi ya rano ukwosa ingi ya manu sawa yuto utethia ayo wakakua wongo kangadho dhayone wakwa nye ninalea nenda dhayo cha wandiyo dhayo wajo wandiyo hey, mengo ito ikali ilewa idha idha ala iksi mlingi wu wini ne wako 106 hash to soft update or visit an Airtel outlet with your original ID Mwitu ya zao nduwa se Oto tabi otu ye ndi sioka Nanga sioka Nge hito nga kwiti ya mwana Uwe wawe nda usioka Mbathi Sini yuzi mwelo Ya nyembeza Mbathi Hello Yes, Winnie Hey Mwana kuye mawaza zimweke Ege uno se nado Eh Nenado iwe O ni wadwa iwe? Eh. Agwa adiondungi? Mwia agwa adiondungi. Wini kukoli ya hii? Badhi ni wamiye kia umweke ya niki? Tika ake. Ja muenda. Nwa muenda. Lakini kaya mwana yu ake? Eh. Umiye kwa ake niki wini mwa? Ndeo muenda. Deazi ndeo muenda. Kanati uyo? Eh. Wayuni wa mkoli le piu. Kwa huo na ndo umwe ya anuwe nda usioka Aye na atuwe uwe Ya Ok Unu atuwe uwe Na kwa hithi na mwao Ya Kwa hithi na mwao kukwa Na inya Na inya wake E Inya ni mwao Ya Wamani ya wa Ye vienga wa Kwa buo tu ine Na wewe the ya ukitothi? Ya? Na wewe the ukitothi? Eh. Lakini ndio ndo wagweka we. Aiye. Okay, kwa uwe muima. Na mwana ni muima. Na muse wa kuzuwa yete watana no muima onake. Wa mutabia yolo wa inya. Aiye. Ndwa mutabia wa wagitie kuona wose wansa. Eh. We, okay. Kuhunda kakwe kwa atitha yone?
Okay, okay. Ni sawa ende. Nwe ndo nena nake? Aye. Onangedi? Ah. Aya na timu bea. Ndo tinda nesa wini. Sawa. Kuhuni watu ayuwe noende nesa. Awe nda aziada? Sayungu. Oh, santi. Tinda okay. Nesa. No hizo vya walo na kwati ye. Okay, sawa. Aya. Kaze. Wae. Wae, tangazo yoka ita ya ilu. Teozeo, wize ilie. Nazi ya ni watu ayuwe. Na ndoa adhikuo. Aya. Okay. Okay, na ndia zeniwe uwa ondo wa elesia. Nine uwa. Idi enda handa zingo una wani manono ngwega. Ii, nine uwa elesia. Kana wene watu ayue. Ekatu utethi. Yue. Tuna cheva na kwete kela kwenda kwa ngai. Kumu manithia? Kutanga asa kana madhina sini maandikile na mono mono ni kwa mondosho kwa motuwa. Lakini pe kiendu kinge mulinke kito longa na ite mituwa anu. Pe zatani hili kite mituwa anoni. Okay. Ilewe waina kwa hivyo chanzebe. Na hivyo chanzebe na kuye yoka LMS la simo ni yoka na kweuga. Na niyonya alikile mosie ni wa motuwa na moka. Motuwa na moka u akiti ya kweuga ngewa. But pewa ile kulia baba ya wale ya hii kwa nika katika badhi ye na wa imuawo ondo de na wa ambie babu uwe bawa kondelewa na nebo bawa kaya kwa atithi ya ila uwe ona ndo maamuzi meedwa jadhini na niki ndo ziri ya zijamuzi na wendo na edwa tambulo wako asa watu moga ukagoezi mbui na watu ya mboma na yoko ukagoezi mbui na anolagi mboma na 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 fi mnyaka dhandatu ila anozima kile mtu anone na kukotia no uchi kito no kilo una nga wajusi ya kuwa niti yeti ando ingi matena misi nonu misi mingi ila ano batu wa yetwe Ubika uga na nyamu zio ya lae mwenye. Na no bongo ba ike ndoto no justify. Na juwe kitu kukuma. Lawe ya nenda ukurabi ya dhina ulawe metuwa anoni. Ni kwambi ya mutuwa ano na ngui, kusia na ngui, kuwe ya musi na ngui, siana ike ana na ngui, ike edhi ya ona we mwene nduwa imothe, we mwene nduwa hivi wangasia, we mundu muima, nienda hivi wangasia, uke edhi ya yuti ikula nye, indi dhina ni mwau, nundu tuambi yesi ndu ina ngui, tijiekane na kisiao changu. Gongo. Yani uke edhi ya hii, ni wako mania na mwe itubandu na wamu ya kianga ingwe wete. Yani uka lea wabadhukania hii wewete chao yuchu wewete mutuano ndo iwe wewete yaani uungamete tiwe mutuano ndo uungamea uu yaani miwile zaku na mutuano si kibadhukanio natambie mituano na ngui andu maka koma no na ngui maka tuana na ngui maka koma imwe na ngui maka itaba na ngui maka siya na ngui maka tanisya na ngui maka tuano ingi na ngui jibangu kuya vave kendo ki pa mada muona yoko gini ya muome ndi ya dhameso kilani ya iwe mada musu na edhani wa mwedhu kia ya na la akaweza hedhi ya medha ame aipa yolo yani yolo vyo kwe muwame ine na kila wewa teke kie teke kake ila wewe ya mwedhi ya ni maeloma kwe iwa inyamu juzi ndetha amu seo ya mwedhi dhame na muwame ndene zwani ya keli cha muwame wale ugini ya wune mwame ikalaba wewe ikalasi ya kibeti soko no hithi ilobi ya tawati ya kibeti kithioko soko kibeti soko kithioko na wani anani ngunda utikawe wakiru yo soko yoje etwa iye hakitu yoke ya tiyamu yani ekainazi ya tumaito tuwebata mono nenyo ni very unfortunate kwa hei tumaito
kuona ni aneta mwali kete ketene tita mwasi ya itwe ila muuthi utwa wa waucha mauluke imwene ase imenuti mali menda ase imenuti kwani muzee iwaguo no itwa wa atono ya mazani meana na muzee iwaguo no na uzuno ya nzuke ziko chaibu wamboka no hithi ya nuboni ya tene muzee yenda ndaye ya oisusi ya kanani wasi ya mwana na ndhini wakutua wakua mwana ane nguwa ndaye ya nondo ni wokie wa na alame utwa mwetu wake ni hithi teba eti mwetu ya kundai ya isu lakini tu matubo thisi ya kiasi chaka na tuwa iwa na kuu haka itabea na kuu haka kwate ya mwana na kuu makesa uka na siana makuweta siana keko na maitu ya atata hoti wa wandwa ye yuwe uwe atuwa tota vya chao enge takuoku mtu wano atuwe kete oka oka siya mtu wano okay the great what embe wete ele yulo nani ya na edhine oswa no witha ila wete kila kutuwa iwa kithekani na wete kila ndina azia tuwa wanalusi na azia kutuwa iwa kithekani ase ima kuba imu ndu wa amona ase ima kuba imu ndu wa ama nenda ya isu na watu wa wani mundu utona mbu itatu si andheo then ndo e serious ndo ina serious problem yeah egatu waze si moto tethie lakini echa kuya mundu ita wa eto watu motuko hiyo mandha kibeti yotu anandu kathi yu sembete na watu anu hithi kwa asiai mbadi pega thia hithi kwa asiai mbadi kaa kwe mandi kwa aye mandi kwa manawe hello hello Mhm. Kibuthia cha kilangali yenge nicha inge banda nondo mwoyusu ni uwe wako siya ye mwome wako ya na waa ya mwome anduwa mwome wako na anduwa mwoha aebo ako siya ye mwome na anduwa mwoha amwea zina kwa nisi nusia kwa uga amwea ata mwoha wana ingi ala meza ayana ata mwoha uyu edhani ugie kuona inya wa mwome wako ya mwoi. You must have a problem. Nisi nisi watakwa. Elamba itfm. Nasi ya mwode nya. Elamba itfm. Elamba itfm. Elamba itfm. Mm-hmm. Yes, mchungaji. Uluwande. Yes, mchungaji. Mundu muka atuawa. Ete ya mchei. Na mwazi yusu na weda anengeto mwetu. Sune asi ya lama akwea kwa mwetu. Ya kwa ata iwe ndeto siya kwa siya kana mundu moko inya wake ni moi ona andwa lange mebumu siyo nda kama kudia na kona mwome ata iwe ni moi ya kelo ni mundu teju neke kutuawa kukilando na utevi ya mwana kyo ni kumu ya ati ande yumba ni ya mande muka Nego. Ndondo edo one watu iwe. Na iwa we. Ke utio jo kima kwa kina makwa tani. Ya kele si ana ila si akwa. Ni si akwa na ba inzi one moto na mbi ambati certificate ndika andiko zito yakwa. Mane ya tembe ito onaka. Thank you. Kwanza leo ninye no sawa na kiwa wao sa. Eh andiketwe. Mchungaji. Yeah, thank you, Pastor. Yeah, ni kitu mchungaji. You, wile mbandika hata mbadhi. Hello? Hello? Mwamukata. Nesa. Ito Pesto. Mm-hmm. Ito George Kilonzo kumeli mandi. Mm-hmm. Yue. Mwazingeva luo lota, zomeka nulote mutumua. Na mundu mkotu ni wenenye, kila mundu ezu kiechi. Na ewa umia kauli. Atika na wenu watu iwe nende nda onena kazeka u nanda kazioka nanda kazioka na kuthu jovo kile cha mumi te kwa keti mume au miwe nondo inyai mwoyi uwe kwa zi uyu kwa uta indi ya utozioka ingi kwa mwoyu tu kwa uka zi ya nondo ikata uwe Oyu kali geludi kama ndamuka lakini chatting sia sia kumbina whatever. Amu mbuloko simone. Nundu anandezea na jati yana. Iwe ndai.
ndo tumi ya mutandao kukufini ya kazeka ana kukazingi ya kila kini chombe. Ok. Lakini haka kulu ya ndeto na kanyandezi unena. Umwana mwaitu ama amekebeti. Serious you. Thank you. Haku na ingia mwena tuani. Hello. Zami. Why? Mwadi Ndara. Nesa. You di Daniel mawe wa mulolongo. Daniel. Jume daba ya mazinga. Nini bene. Yundu ya mwana mwaitu we. Asisi ondo uwe banga da mundu menundu wazizia neza kifediki ya lele mwuzi nundu wange wazia igwa. Na wapa uki enje yu kibe di nambo kikulie kulio kie nzungi ofu. Kwa uki enje yu kati waikata buonge wai. Kitua wondi lolo onde kita pitu wange waki songere na yu zinge wazio eti anyi singi pia kila bando. Nigo. Maitu ana maiyeli. Lakini yu magota anizia maata anizia nundu wangu wangi meute. Kwa uwe na uwe li mundu ziwa na uwe zile ziwa na angia hivi. Ok. Vye mundu ume ama ande kibeti yu. Aya. Asanji. Thank you. Tiambo kwa tata wamba ituna tisio katumi inukili ni cha uki uteti anguku lakini ni uwe mundu ita wa Motua. Motua ende na kutetheka. Nawini. Nawini. Etu na anake maito. Anake kayo na etu tamali keta metene. Tunetu amasia iye na tei kwa asia inyomo ya asia wa teketa kwa asia ne motuo wito na ne uwe motuo wa ayuti ayuti mayayo saa iveti mambe kalanga nasio mesa utuwa amale ona Isaka ituwa iwa male ambiyo utuwa iwa male kibe tiketa noka kuhu nite mandesie pamwena etu nenu etu eka hiyo balu cha asia iye mwese iwa mwe jie endo ndaya na mugeo utembea kuu ugethi ya we value kusukwa muno noka value siendo ila waili ete utumea na mweme kwe kuthi kuona the wenyu na kumwea ninye na atuwa iye mwetu waku no thoku makosa nitisi okete temino kilienicha uki utetia ngoko.